tumuombi Mungu ili apunguze ukali wa jua, ila huwa tunajifunza jinsi ya kulitumia kwa faida. Usipoteze muda wa kumwomba Mungu maisha yawe marahisi, kwa sababu hata siku moja maisha hayawezi kuwa vile unavyotaka, ila jifunze jinsi ya wewe kuwa mgumu, namna unavyoweza kuyamudu maisha. Jifunze kukitumia kile ambacho unacho na sio uhangaike kuomba kipunguzwe makali ili uweze kukitumia. Hakuna binadamu atakayeweza kuwa vile unavyotaka, ila wewe unajifunza kuishi nao jinsi walivyo. Hauwezi kupata mara zote kile unachokitaka, ila mara zote unaweza kujifunza jinsi ya kutumia kile ulichokipata. Sio kila wakati utakako ni njia unayoitaka. Kuna wakati utakuwa kuna eneo usilolitaka kwa sababu ya muda. Hauwezi kubadilisha matokeo hata kama siku ingerudi nyuma sekunde nyingine. Jifunze tu kubadilisha mapokeo.